Tanzania yetu ilikwenda tukafika uchumi wa kati, tukarudishwa kwa uwezo wa Mungu, wala si uwezo wa mtu. Sasa hivi kazi yetu ni kupambana kurudi tulikokuwa, tusije tukarudishwa tukaambiwa hamfai tena kukaa hapa. Tupambane turudi kule. Na kwa mipango na jinsi ninavyoiendesha serikali, nina imani tutakapofika 2025, kama hatujafika tutakuwa tunakaribia, kwa sababu natarajia mwaka ujao tutakwenda kukua kwa 5%. Miaka miwili inayokuja tutakwenda kufika kwenye 6.8 tuliokuwa tukikua before. Kwa hiyo si nguvu ya mtu mmoja, ni nguvu yetu wote wa Tanzania. Kwa twendeni tukakuze uchumi wetu.